Anko, Niambie. kuna kauli mimi hapa inanisumbua. Inasema ukipenda ua, ukipenda boga, penda na ua lake. Je, ukipenda simba? Hapo inabidi tu upende na kipa wake. Kipa mwenye ni ule ule mzungu. Ah, hiyo hamna. Bado hujasema. Ule mzungu hamna. Na utasema. Bwana nipe shati nichomeke kama na kusengeli. Nyanya hapo bado.